Mkao. Hivi umetoka wapi hivi? Kuna suruali yako hiyo? Kwenye suruali yangu mimi? Masiara bwana mke wangu. Mimi na vitu hivyo na wapi mke wangu? Wewe bwana acha mambo yako bwana. Mimi kweli mimi hivi? Unajua mke wangu, mimi naweza kufikiria tofauti, lakini wallahi mimi tangu nakuwa sijawahi kutumia vitu vya design kama. Kwanza navitumia wapi na nani? Yaani unaweza kufikiria masiara mke wangu, lakini mimi sijawahi kutumia vitu hivi. Kweli sasa mimi uchafua nini mimi? Lakini hawa bila shaka itakuwa ni wakina Ibra. Kwa sababu wakina Ibra ndio wanautani wa kijinga jinga kule kazini. Mtu kuna utani wa kumtania mtu, lakini sio utani huu. Wewe Ibra, ndio umefanya mchezo gani huko kuniwekea zana kwenye suruali yangu? Hujui nini? Wewe umeniwekea nini kwenye suruali yangu mimi? Unatarajia nini? Unataka nigombane na mke wangu au? Nyinyi mbona unautani wa kijinga jinga mashikaji zangu, utani wenu hauna mipaka. Sawa tutaniana, lakini je, vitu kama hivi kweli wewe sasa unaniwekea zana mimi kwenye suruali yangu? Haya wife akiona. Hebu acheni mambo yenu ya kijinga bwana. Yaani mke wangu wa watoto kitaniana nao bwana, unavuka mipaka kabisa. Huu ni Ibra, sio mtu yoyote. Yaani mke wangu usinifikirie vibaya. Wallahi mimi mke wangu usinifikirie vibaya. Mimi hivi sio vitu vyangu. Mimi nitumie vya nini? Mbona hata sijali. So sijali. Wewe kwako ndo unaweza kawa ni hivyo, lakini mtu mwingine hapa hawezi akakuelewa kabisa. Kwa sababu hivi hebu shika tatupa kwenye dustbin, angalau watoto sijawachezea. Ni bwana utani kupumbavu. Fatime, hivi umenifanyia upuuzi gani jana? Nimekufanya ujinga gani? Unauliza mimi kitu gani tena? Wewe unajua ulichokifanya? Sasa kama ingekuwa najua Mukari mimi ningekuuliza. Okay, sawa. Hivyo unavyotaka wewe. Kwa nini umeniwekea zana kwenye suruali yangu? Zana? Mimi nimekuwekea zana? Ndiyo, umeniwekea zana kwenye suruali yangu. Kwa nini? Lengo lako lilikuwa ni nini hasa? Nataka nikuulize kitu. Hivi upo sawa? Yaani una akili sawa kabisa? Hivi mimi nikuwekea zana, ina maana basi wewe unatumia zana, ina maana kumbe una wanawake wengine nje. Mimi na yeye tuna takriban miaka 2 tulishe kutumia zana. Fatima, usitake kujitetea. Fatima, usitake kujitetea na kujitoa katika huu msala. Najua Mukari, leo nataka nikuambie jambo hili moja. Nina takriban miaka 2 katika mahusiano, lakini nimetokea kukuheshimu sana. Sasa nina wanawake wengine vipi yani? Kwa sababu mimi jana nimelala hapa kwako. Sijaenda kazini kutwa nzima ile. Nilipotoka zangu hapa nimeenda zangu nyumbani. Zana imetoka wapi? Ndio nikuulize wewe. Sio unanishutumu tu. Yaani unanishutumu tu kwa vitu usiona ukimya wangu mimi kukaa kimya, kwamba unanishutumu tu kwa vitu ambavyo mimi sijavifanya. Je, kama ni mkeo kakuwekea? Eti mke wangu. Sikiza nikwambie Fatime, mke wangu mimi nimeishi naye zaidi ya miaka hii. Namjua very well. Najua kabisa hawezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Kwa hiyo mimi ndo ninaweza kufanya ujinga, si ndio? Mimi sijasema hivyo. Yaani mimi sijamaanisha hivyo ulivyosema. Mimi nimeuliza. Kwa hiyo wewe kama uhusiki basi. Ila mimi nimeuliza. Sawa, wewe si unajitoa kwenye hilo? Si hauhusiki? Sawa, hamna shida. Yule ni mke wangu Fatime. Mimi nitaongea naye ataisha. Angalizo kwako. Kama itakuwa unahusika kwenye hili, maamuzi nitakayoyachukua usije ukanilaumu. Wewe unakataa? Sawa. Tamalizana na mke wangu baadaye. Kwaheri.
Yaani Bukari, safari hii Haiza mkeo ajue au nioe? Utachagua wewe hapo. Yaani brother, nikwambie tu bro. Mimi katika utani wangu ambao nimeshafikia mimi na wewe, micho kitu sio kufanya na siwezi nikafanya. Na nakijua kabisa kinaweza kaleta madhara ujue. Mimi najua Ibra. Mimi naelewa. Na hata mimi nilidhani pia wewe huwezi kufanya kitu kama hicho. Na nimekuuliza tu ili mradi yakuwa nipate majibu yako, lakini mhusika ile mimi nishamjua. Unamjua kweli nani? Wewe wala usiwaze. Ila mimi nishajua mwenyewe nani kafanya hichi kitu. Asa brother, shemeje kishajua kitu kama hicho. Si bora nitaje tu mimi niko tayari kabisa. Haki ya Mungu nakwambia kama Bukari. Mimi niko tayari nitaje mimi hapa bwana Ibrahim kafanya hicho kitu. Wazo lako liko sahihi, lakini unajua mke wangu ni mtu mzima afa na akili na anaelewa. Kwa hiyo mtu kama yule ukitaka kumdanganya, hakikisha umetafuta uongo ambao unaendana na kweli. Hapo ndo kidogo anaweza kuelewa. Lakini kwa hili so right. Sema usiwaze. Mimi nitajua mwenyewe nafanyaje, kwa sababu yule ni mke wangu. Najua jinsi nilivyoishi naye. Hawezi kunishinda. Najua nafanyaje, ila itabidi pia nitafute njia kulidhibiti ili sije likajirudia tena. Sasa mimi natoka hapa. Wewe piga msasa hizo mbao hapo. Kwa hiyo mimi kuna sehemu niende mara moja. Kaka kila la heri, lakini nakuombea kwa Mungu bwana. Shemeji akae sawa. Mimi niko pamoja na wewe. Hilo jambo dogo sana hivi hilo. Hilo jambo dogo sana kwangu. Hilo jambo dogo sana. Wala usiwaze. Sasa. Basi baridi baadaye. Wanaosema vumilivu hula mbivu, miwa siamini. Upande wangu ni maumivu yaliyokithiri moyoni. Utu wangu na utulivu unanitokea puani. Nimechoka kuwa mbivu, nataka kutoka utumwani. Jeraha, jeraha, jeraha linanitesa, jeraha, karaha, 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 upendo wangu karaha. Mchepuko, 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 kwako nachepuka. Naona mambo ya mchale ubwabwa nini. Unavyopenda sasa. Sio sisi Waarabu weusi tunakosa matunzo. Nakuwa na mwenye leo umewahi. Kwani mtu wangu utapenda kila siku mnichelewe kuja?
Nyingine natakiwa niwahi basi hata nikae na mke wangu ni enjoy ni furahi nile mapema nikimaliza nile mapema. Leo. Ila leo bwana Ibra kaniuzi sana. Kwani Si nilikwambia kwamba ile issue ni wakina Ibra. Nafika namuuliza nambananisha Ibra umefanya nini? Brother nisamee ni kweli mimi ndo niliweka lakini hakuna kutania. Mbona utani gani huo kijinga jinga namna hiyo utakuwa libundoa za watu bwana. Nimemgombesha kweli yani. Sasa kakiri kaomba msamaha ndio basi kama vile muombe shemeji msamaha nikamwambia achana naye hata kuomba msamaha aweze kukuelewa. Wewe ndo wakati wote tayari talaka ishatoka mtu kuomba msamaha. sasa mume wangu ni marafiki zako. Alafu social ni wadogo. Kwa hiyo lazima ufanye vitu ambavyo vieleki kama hivyo. Mimi hata sijashangaa shaisha. Ndio hivyo nimewagombesha bwana. Usijua tena. Wewe sio mteja wako? Ndio yeye. Ndio. Mpaka leo bado hujamalizana naye? Huyu kazi yake ishaisha. Sema ndio hivyo kwamba kuna vitu fulani bado havijamalizika. Sasa mtu kimwambia aelewe sawa, mwache pige simu. Kesho ninampigia aje achukue tu hivyo vitu vyake. Ngoja nikwambie kitu mume wangu. Sasa hivi mafundi ni wengi sana. Wewe mtu anaweza akakuharibia kazi yako. Kwa mimi ninachokushauri lakini kama utanisikiliza. Hebu maliza kazi yake umpe. Kwa sababu dada anakuwa anasumbua mara kwa mara. Kuna wakati utakuwa unamkera ujui. Maliza kazi yake mkabidhi ili apunguze naye usumbufu. Atampata mwenzie anayetaka kazi na yeye kama yeye unamfanyia. Hata mleta kwako. Ni kweli mke wangu. Lakini mbona kesho kazi yake itakuwa tayari ishaisha. Yaani wala usiwazi. Usiwazi. Kesho kazi yake itakuwa ishaisha. Sawa. Ngoja. Bwana mimi njaa ni bwana. Hebu nataka nipikie huo msosi mapema njaa uma. Njaa unasikia tumbo linavyokoroma. Njaa. Kwa mambo yako bwana. Mukari, jana kutwa nzima hujaja humu ndani. Na hii imekuwa ni kama kawaida yako, si ndio? Wewe ndo unasema mimi sijaja hapa. Na jana nimekuja hapa mlango umefungwa. Nimegonga hapa, nimeita, nimekupigia simu hukupokea. Ina maana missed call zangu kuziona? Nimeziona. Unaweza kuniambia ulikuwepo wapi? Mimi nitaenda sehemu gani nyingine zaidi kwa Kijoli? Sasa hivi umeanza kutoka bila kuaga. Unafanya unachojisikia. Unanikosea na unakosea ukisema hivi. Sasa mimi nitakupigiaje simu na najua uko kwa mkeo? Ukosi cha kujitetea endapo pale utakapokutana kosa. Lakini Fatime, sasa hivi jinsi ulivyo, kila siku mpya unakuwa na kosa jipya. Bila shaka najua umepata refa mpya ambaye anakucontrol wewe. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa nataka nikuulize swali moja tu jepesi. Bila shaka wewe ndio umeniwekea zana kwenye nguo yangu. Ndiyo, ni mimi Mukari. Siwezi pinga hilo. Ulikuwa na lengo gani mpaka kama kufanya vile? Nimefanya hivi ili kule kwa mkeo kufe kwangu kupambe moto. Unaionaje hiyo? Unajidanganya. Na wala usitake kujidanganya Fatime, kwa sababu endapo utafanya hivyo ili kuvunja ndoa yangu, basi mahusiano yangu na mimi pia na wewe yatakufa. Yaani wewe ni mtu mmoja wa ajabu sana. Kwa hiyo hayo ndio maisha uliyochagua mimi kunifanyia hivyo, si ndio? Fatime, mimi najua bila shaka kuna refa mpya ambaye anakuendesha. Sina refa yoyote. Nafanya tu kwa mapenzi na sio chenginecho. Lakini hiki unachokifanya wewe sio sawa kabisa. Sio sawa Mukari, sio sawa. Ni sawa. Na kama unataka kwa iwe sawa, ungefuata misingi yangu ambayo mimi nakupangia wewe. Fanya hii, fanya. Mimi sio kama mtoto mdogo, sio kwamba sina akili. Ila kila kitu kina utaratibu wake. Na utaratibu kwanza nishakupa.
tunatakiwa tuishi hivi. Lakini sasa wewe umekuja na utaratibu wako mpya. Mimi wala sitaki kuongea sana Fatima. Nimekuja na wife, nimemwacha barabarani hapo. Acha nimpeleke sokoni. Hayo mambo tutakuja kuongea baadaye. Mimi leo sitoingia kazini, nitakuja kutoa jadili mpaka tupate mwafaka. Sawa? Unanikosea. Baadaye bwana. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Vipi? Safi. Yupo? Sijui, nenda labda utamkuta. Mbona unakuita shemeji? Shemeji yake kwani? Mpumbavu, demu wa Konde hivyo wewe. Sasa nauliza bwana wake yupo, kwani mimi nalala naye hapo. Sasa mwenzangu, si rafiki yako? Hata kama. Kwani si aende geto kwake sitamkuta. Shoga yangu. Hata sikutoa mume wangu atarudi sasa hivi. Tutawasiliana. Shoga yangu mimi ngoja niende. Alafu shoga yangu nimekumbuka. Kuna jisponsor. Ulikuwa sikuzile kwenye party akakupenda, akupa namba yako. Sio iko sawa lakini. Wewe unajua kabisa na mimi wangu. Nikakuchanganya juu mwanaume. Mwanaume. Uchana hadi hapa usiku na kulala kwa mkeo. Ndio nimempenda hivyo. Na sitaki. Kwa hivyo sitaki. Namba yangu sitaki. Mwanaume wangu nampenda kama mimi. Mwanaume kwa kazi kwako. Pambana. Tuwasiliana. Kwa hiyo sawa. Unataka nini? Alikuwa kwambia nini? Unaniambia nini mbona shanza kabla? Unaniambia nini? Sasa tunadai pia anaondoka. Ila namwambia hivi. Nisikilize ninachokiongea. Kuanzia leo sasa shoga yako afanyaje? Sasa mimi nitamkatazaje mtu? Nisikilize. Mimi ndio nimetoa hayo maamuzi, naomba yafuate basi. Sitaki mahojiano. Lakini hakuna tatizo. Sitaki yule aje hapa. Na pia itakuwa tumeelewana tumalizana. sawa. Wanaosema vumilivu hula mbivu, miwa siamini. Upande wangu ni maumivu yaliyokithiri moyoni. Utu wangu na utulivu unanitokea puani. Nimechoka kuwa mbivu, nataka kutoka utumwani. Jeraha, jeraha, jeraha linanitesa, jeraha, karaha, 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 upendo
Fatime. Yeah? Wakumbe mda unaenda hivi kuniamshi? Kwani mimi si nimekuacha ulale hapa, sasa ningekuamsha vipi? Mda umeenda hivi unishtui Fatime? Sasa hizi utaenda wapi? Si ulale asubuhi tuondoka, lakini Mukari mbona una shida? Una mambo ajabu. Wewe unajua kabisa mimi sipaswi kulala hapa saa hizi. Upasi kulala hapa umeua. Bwana wewe mambo yako bwana. Sasa mimi mtu sijamuaga Sio lala, lakini Mukari utaenda asubuhi. Karibu. Ndio unaondoka? Mimi naenda. Lakini Karimu, hapa si kama kwako. Unashindwa kulala hata usiku mmoja tu. Fatime, unajua mimi kule sijaaga na wala sijamwambia chochote. Simu sijampigia kwamba nitachelewa wala sijampa taarifa aina yoyote. Na hajazoea hii hali. Umeona mimi kulala nje labda itokee tu emergency, msiba na nini. Na hiyo namwambia kwa taarifa maalum. Leo itokee tu hivi nini? Haiwezekani. Mukari, huwezi kuondoka saa hizi. Huwezi kuondoka. Mimi naondoka. Wewe unipendi wewe. Yaani wewe unipendi, haiwezekani. Usiku wa saa 7 unaondoka. Lala mpaka asubuhi. Ukikucha unaenda, utajua tu vya kumueleza. Sasa Fatime ni mambo ya kuyapanga. Yaani kila siku mipango, kila siku nimekuchoka bwana. Fatime nielewe basi. Ninapozungumza kitu napenda sana mtu anielewe. Sawa? Hebu tuyaache, muda umeenda sana. Hebu acha mimi. Hapo usirudi tena. Sawa, sitarudi. Sawa. Nenda. Ni Mukari, wewe unipendi. Haiwezekani usiku wote unaondoka. Hii sio sawa lakini. Nini lakini? Wanaosema vumilivu hula mbivu, miwa siamini. Upande wangu ni maumivu yaliyokithiri moyoni. Utu wangu na utulivu unanitokea puani. Nimechoka kuwa mbivu, nataka kutoka utumwani. Jeraha, jeraha linanitesa, jeraha. Have it wife. Mama umechelewa sana leo. Himshe